Na assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tunashukuru alhamdulillah, na tunaomba rehema na amani zimwendee mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana wetu kipenzi chetu, na ziwaendee familia yake, kizazi chake na masahaba zake mpaka siku ya kiyama insha Allah, na baraka zao zituenee na sisi katika dunia yetu na akhera yetu, amina ya rabbal alamin. Tunaendelea, tuko na aya 42. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia baada ya Nabiyullahi Ayyuba alayhi salam kupiga kelele akisema, Mungu, hakika nimepatwa na shetani, amenipata na maudhi makubwa sana yani, na ninaadhabika kweli kweli Mola wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia urukudhi birijlika, piga kwa mguu wako ardhi. Hadha, basi haya, mukutasalum, maji safi kabisa ya kuoga, baridun, badi, wa sharabun, na ya kunywa kadhalika. Hii pana siri gani anijua Mungu, lakini miujiza inaohusu watu kuondokewa shida, wapenzi wake wote, utakuta tiba yao inatoka ardhini kwa kupigwa ile ardhi kwa miguu. Allah Allah Allah. Nabii Ayubu ameambiwa apige ardhi kwa miguu, ikachimbuka chemchemu ya maji baridi, akaambiwa oga na unywe, halafu nyama zake zikarudi mara hiyo. Kanywa ili yale maji yanokwenda tumboni ya katibu ndani, ameoga ili haya yanopita mwilini yatibu nje. Kumekamilika kupona kwa mtu. Subhanallah. Siri iko hapo hapo, Mungu anajua. Nabii Ismail alayhi salam, kadogo kamekaa hapo kiu, mamake anahangaika, maji hakuna, kwa kulia kule kakasaga saga miguu yake kwenye ardhi ikachimbuka maji, mpaka leo tuna biiru Zamzam. Allah Allah Allah. Pana siri kubwa hapo. Mwenyezi Mungu atubariki na sisi na haswa isina asirari za wapenzi wake. Haya. Wa wahabna lahu, asema na tukamrudishia, tukampa yani ahalahu, familia yake yote, watoto, mali zake, mifugo yake ilikuwa imeangamia yote, imerudi mara moja. Tumemgawia hiyo mgao huo wa mislahum mahum, tukampa na wengine kama hao walokuwa wamepotea. Yani waliporudishiwa, alirudishiwa mara mbili kila kitu. Watoto walikuwa 12, wamerudi 24. wa mislahum mahum. Wanyama wake walikuwa mamilioni kama 15 hivi. Bwana alikuwa na wanyama wa ajabu, wakarudi zaidi sasa, mara mbili zaidi. Akikupenda Mwenyezi Mungu kwa kweli raha sana. Arabi, tupende bure sisi, usingoje utupende kwa sababu ya jambo lolote zuri tulokufanyia, maana halipo ya Rabbi. Haya, rahmatan minna, hiyo ni rehema itokayo kwetu. Wa dhikra, na iwe kumbusho, kumbukumbu, liulil albabi, kwa wenye akili. Haya. Haya, wakhudh biyadika, na tukamwambia chukua kwa mkono wako sasa, dhikithan, kicha lugha nzuri ni yani kama vijiti vingi vilivyofungwa pamoja. Sasa ukishika lile bulungutu ndo kile kinaitwa kicha. Kwa Kiswahili mnaitaje? Mfano, uchukue vijiti vingi uvifunge pamoja. Sasa ukishika lile bulungutu ulofunga pamoja, kile ndo kinaitwa kicha. Sijui bwana kwa Kiswahili, mtaniambia nyewe wenyewe inaitwaje, lakini ndo hivyo. Alimwambia chukua na mkono wako dhigithan, sawa,
vijiti vilivyofungwa pamoja, sawa. Fadrib bihi, halafu piga kwa hicho kicha, yani hicho kizigo kilichofungwa pamoja, piga nacho wala tahnath, usivunje kiapo, kwa sababu ukisha hapa kiapo kwa kawaida lazima ukitekeleze. Usivunje kiapo. Inna wajadnahu sabira, hakika si tulimpata kuwa ni mvumilivu. Neema al-abdu, naye mja mwema alioje huyu. Innahu awwab, hakika yeye ni mwenye kujirejesha kwa Mwenyezi Mungu, mwenye kutubia. Asili ya maneno hapa ni wanaume tulivyokuwa hatuna kaba katika mioyo yetu. Alihisi huyu bwana kwamba huyu mama ametoka nje ya ndoa kwa sababu ya mke wake alikuwa mzuri sana. Kumbuka huyu ni mjukuu wa Nabii Yusuf alayhi salam, birahma. Kwa hiyo alichukua sehemu ya uzuri wa babu yake, akawa mzuri sana huyu mwanamke. Ndio alikuja kuolewa na Nabii Ayub alayhi salam. Sasa alipokuja kuingia kwenye mtihani Nabii Ayub, na hii misukosuko ya maisha ikaharibika kila kitu, mjini akafukuzwa, akaenda kuishi maporini huko. Wanawake 4 alikuwa nao, 3 wakaomba talaka wakaondoka, hawataki maisha ya dhiki namna hii. Huyu mtoto mwema huyu na urembo wake, lakini hakukubali kumwacha mume katika hali ya dhiki. Kwa hiyo akaambatana naye. Yule bwana anaumwa, ameoza mwili mzima, wadudu watupu. Kwa hiyo yeye mama inabidi sasa ndo ahangaike kutafuta chakula. Sasa yule mama alikuwa na dhawaibu, alikuwa na aina fulani ya nywele za ajabu kichwani kwake, yani ukimwangalia, sawa, Allahu akbar, nywele ni nzuri kupita kiasi. Hizo ndizo alizokuwa akiuzia watu ili kupata kitu chakula. Kwa hiyo walikuwa wakimuomba wa mama kujiremba, wanamuomba nywele zile, basi anauza. Anapata vijisenti, anakuja kumnunulia chakula mumewe na yeye mwenye anakula. Sasa kuna hasidi kakutana naye jana mke tajiri, likamwambia mimi sitaki unywele mmoja tu bwana, nikukate yote. Alikuwa na mafungu mawili, kulia kuna fungu moja la nywele aina hiyo na kushoto, mbele kwenye paji la uso kwa pembeni hivi. Allahu akbar, yani wanakwambia karibu 3/4 ya uzuri aliokuwa nao ulikuwa uko kwenye hizo nywele. Mama alikuwa mrembo sana. Basi hasidi yule akamwambia, ukitaka bwana mimi nitakupa chakula hata mwaka, sio kila siku unapita pita hapa, sawa, lakini nikufungurue zote hizo, fungula huku na huku. Basi kweli mama kwa sababu ana dhiki na anaona sawa, akampa yule, akachukua mkasi akafieka zote huku na huku. Aliporudi ule urembo umepungua kwa sababu alikuwa akipendezesha sana na zile nywele. Sasa Nabii Ayubu alayhi salamu anaumwa, lakini desturi ya wanaume, akajua mtu kama akaweza kuchukua nywele kama hizi zote akampa mtu, ina maana ni bwana wake tu, sawa. Fadhana annaha ba'at nafsaha, akadhani kwamba mama kajiuza. Naona mpaka unamkabidhi mtu nywele zote za kichwani zilizokuwa zinakuvutia, kuna kitu gani kingine angetaka asipate? Ndio desturi ya wanaume. Mwenyezi Mungu atusamee, dhana yetu ni chafu na ya haraka haraka. Akatia nadhiri Nabii Ayubu alayhi salam kwamba nikipona tu ugonjwa huu, kama nitapona huyu mwanamke atanitambua. Sasa hivi sina nguvu, sawa, nitamfanyaje sasa? Lakini nikipona atanitambua. Tandika fimbo 100 za kisawa sawa mimi. Sasa kapona. Unaona, wakati huo yeye anapona, mama alikuwa katoka katika kuhangaika utafutaji wa riziki. Amerudi, kamkuta mzee safi, sawa, mzima, urembo wake na uzuri wake umerudi na majoho safi. Jibril kamletea, kayapiga pale, mwanaume wa sawa sawa. Sasa kimbembe kiko hapo, anatakiwa atekeleze nadhiri, na ndo muangalie hizi nadhiri mtu anazotia akiwa na shida.
nadhiri huwa Mungu anaishikilia kweli kweli, yani ukishaisema utaitekeleza, au sivyo atakutia matatizoni. Kwa hiyo watu tuna haraka sana, ukiwa na shida unatia tu minadhiri, mimi jambo likikamilika, hii shida ikiondoka nitafanya hivi nitafanya hivi, afu sasa ndio imeondoka ile shida. Umetia jambo zito katika nadhiri yako, halitekelezeki, unaona shida. Kwa hiyo tuwe makini. Asa Mwenyezi Mungu anamuonea huruma Nabii Ayubu, anaomba Nabii Ayubu, ya Rabbi, nimeropoka kwa sababu ya uchungu tu. Sasa mwanamke aloni support wakati na dhiki zote hizo, kaniunga mkono, hakunitelekeza kama alivyofanya wenzake wakati wa shida zangu. Leo mshahara wangu inakuwa nimpige, ya Rabbi. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, kwa hilo tutakufariji. Kusanya chelewa. Hii dhiki thairo zungumzo hapa ni chelewa. Mitende ile, vile vifimbo vake vile. Si unajua aina hiyo ya mimea, zile palm trees mara nyingi zinakuwa na nani, zile tunaita chelewa, vile vifimbo vinavoka kwenye kuti pembeni. Ndivyo hivyo Mungu alivyomwambia Nabii Ayubu, tengeneza 100 vile. Kwa hiyo funga pamoja kama vile ufagio. Nafikiri mnanielewa ufagio wa chelewa unavokuaga. Akamwambia sasa, ukishashika lile moja lote, umefunga 100 zote pamoja, ukimpiga nayo mara moja utakuwa umempiga fimbo 100. Maana yake si chelewa 100 ziko pamoja, ukipiga kila moja itakuwa imechangia uzito wa kile kipigo, basi itakuwa umempiga 100. Mungu anamsaidia kiumbe wake kupata wepesi katika matatizo yake. Wadhkuri ibadana Ibrahim, na wakumbuke waja wetu Ibrahim, wa Isihaka na Isihaka, wa Yakubu na Yakubu, uli laidi, watu ambao walikuwa na mikono wala abswari na macho. Angalia Qur'ani jinsi ilivyokuwa na mambo yanayotakiwa kuzingatiwa. Sasa angalia, anawazungumza Ibrahimu na Isihaka na Yakubu kwamba ni watu ndo walikuwa na mikono, walikuwa na macho. Maana yake kwamba hawa walikuwa na nguvu na abswari, walikuwa na abswari, bimaana walikuwa na busara ya matumizi sahihi ya viungo vyao pamoja na macho. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hawa jamaa walikuwa na macho na walikuwa na mikono. Sisi je, ni vipofu? Ndio, si ni vipofu. Sisi ni vibubute? Ndio, sisi ni vibubute, kwa sababu hatujui faida ya hivyo vitu wala matumizi sahihi ya hivyo vitu. Kwa hiyo inna khalasnakum, hakika si tumewahusisha wa jamaa bi khalisatin dhikra dar, sawa, tumewahusisha kwa sifa nzuri kabisa ya ukumbusho wa akhera. Inna khalasnakum, hakika si tumewahusisha wao hao mabwana bi khalisatin dhikra dari, sawa, kwa sifa nzuri ya ukumbusho wa akhera. Khalisatin, sifa nzuri kabisa, dhikra dari, ya ukumbusho wa akhera. Tumewahusisha watu kama hawa na zitu kama hizi kwa sababu wanafaa kuwa nazo. Wa innahum indana, na hakika hawa kwetu sisi, la minal mustafaina la akhyar, ni hakika wao kwetu ni watu katika walioteuliwa, viumbe ambao ni bora. Hao mabwana kwetu ni katika walioteuliwa, hali ya kuwa ni viumbe bora. Hakadha wadhkuru Ismaila wal-Yasa, halafu mtaje pia Ismaili na Al-Yasa. Wa Dhulkifli, mtaje vile vile Dhulkifli, sawa, wa kullum, na wote hao minal akhyar, ni katika watu walio bora kabisa. Bahati iliyoje ya Rabbi, wenzetu wanatajwa hivi kwa majina na wanatajwa sharafu yao, tena anaofanya hivyo Mwenyezi Mungu. Raha ikoje ya Rabbi. Wa kullu minal akhyar, wote hao ni katika watu bora. Hadha dhikru, huu ni ukumbusho. Wa inna lilmuttaqin, na hakika wacha Mungu ndio ambao wanayo la husna maab, marudio mazuri. Hakika wacha Mungu ndio ambao wana marejeo mazuri, husna maab. Jannati, bustani za adinin, za milele. Jannati adinin, bustani za kukaa milele. Mufattahatu lahum, wamefunguliwa ala abwab, milango ya bustani hizo. Mufattahatu lahum, zimefunguliwa, lahum, kwa ajili yao, imefunguliwa.
lahum, kwa ajili yao, ala abwabu, milango ya mabustani hayo, bimaana milango ya pepo. Mutakiina fiha, wameegemea humo, katika matakia yale ya kuegemea. Yad'una fiha, wanaitisha tu, wanaagiza tu humo, bifakiha, matunda tu, kathira, mengi, wala hayana idadi, washarabu, na vinywaji. Kwa hiyo wanatuma tu, lete juisi ya passion, lete juisi ya avocado lete juisi ya embe, lete mchanganyiko zote, wanaitisha tu. Wa indahum, na pamoja nao hapo wanapoitisha hivyo vitu, kasiratu tarfi, wake zao ambao wana macho ya kuvuta sana. Wake zao kasiratu tarfi, wanawake ambao wana macho ya kuvuta sana, kiasi ukimwangalia, Allahu akbar, jicho halielekei kwingine. Atraba, sawa, wenye chuchu za kisawa sawa. Wanawake ambao wana chuchu za kisawa sawa, sawa. Saizi yako, alafu hupewi mwanamke ajabu ajabu, unapewa saizi yako. Yani hawa duniani hawa ndo ushapata, tena utafanyaje? Allahu akbar. Hadha ma tuaduna, haya ndo mnaoahidiwa haya, liyaumil hisabu, kwa hiyo siku ya hisabu, kwamba mtu akifaulu siku ya hisabu, ahadi yake ni kupata vitu kama hivi. Inna hadha la rizquna, sawa, hii ndo riziki yetu, yani malahu min nafad, ambayo haina kumalizika. Hii ni riziki yetu, haina kumalizika. Hadha, ndo hivi sasa. Wa inna litaghina, na hakika wale wenye kuasi, wanaovuka mipaka, la sharru maab, watapata marejeo mabovu sana, mabaya kweli kweli, marejeo mabaya. Jahannam, watapata jahannam, yaslaunaha, wakaingie humo, fabisal mihadi, nacho ni kitanda kibovu sana cha mtu kulalia, kwenda kuingizwa huko jahannam. Hadha, ndo hivi sasa. Faliyadhukuhu, wacha basi wayaonje yalokuwemo humu. Hamimun, maji yaliyochemshwa na jahannam, wa ghasaq, na usaha. Faliyadhu billah. Wa akharu, na adhabu nyinginezo, min shaklihi, za namna hiyo hiyo tu. Azuwaju, namna kwa namna, yani adhabu nyinginezo mchanganyiko. Hadha faujun, hili ndilo kundi, muktahimun, litakaloingia pamoja, maakum, na nyinyi, motoni, kama mkiwa hamkufuata utaratibu pambafu. La marhaban bihim, hakuna makaribisho mema kwao hata siku moja. Hakuna makaribisho mema. Innahum swalun nar, hao ni watu wanaingia motoni, kuna makaribisho mema huko? Karu bali, waseme sio hivyo jamani, antum la marhaban bikum, lakini nyinyi ndo hamna mapokezi mazuri. Angalia makafiri, yani waliposikia hivyo wanawajibu Waislamu, sawa, nyinyi sasa ndo hamna mapokezi mazuri. Sawa, antum qaddamtumuhu lana, nyinyi ndo mnaotusababishia haya, sawa. Fabisal qarar, na hapa ni mahala pabaya kweli kweli kuwekwa. Yani wanapoambiwa sasa nyinyi hamna mapokezi mema kule ndani ya jahannam, basi wanapoambiwa hivyo huwa wanarejesha jeuri kama hiyo ya majuto. Nyinyi ndo hamna mapokezi mema, nyinyi ndo mlotusababishia haya. Ina maana wanajibishana wenyewe kwa wenyewe, wale watu wabaya sana mle motoni, makubwa makubwa yale, na hivi vidogo dogo. Allahu akbar.
Wadogo wale wanaambia wale mabosi wao, nyinyi ndio mliotusababishia haya, tumepata mahala pabovu sana pa kwenda kuingia nyinyi. Kalu kusha waseme Rabbana, Mola wetu, man qaddama lana hadha, yule alotusababishia haya sisi, fazidhum, zidishie, dhifa, nyongeza mara 2 zaidi, finnari, katika moto. Wakalu, na kisha watasema, malana lana la rijala, kuna nini, mbona sisi hatuoni watu, kunna nauduhum, tulikuwa tukiwahesabu hao watu, minala ashirani, katika watu wabaya. Majitu ya motoni yanajadiliana yenyewe kwa yenyewe. Attakhaznahum sikhriya, je, tulipokosea wakati tulikosea kumbe wakati tulipokuwa tukiwafanyia maskhara, kejeli. Amzaghat anhum la absar, au macho yetu tu ndo yamepotea, hayawaoni ila wapo motoni. Hakika inna dhalika la haqu, hakika hayo bila shaka ni mambo ya kweli. Takhasum wa halin nar, watu wa motoni kuwa wanagombana. Hayo mahasimiano ya watu wa motoni ni jambo lipo kweli. Watakwenda kujibizana vibaya huku wanaungua huku, mwana haramu wewe, ingekuwa siku kusikiliza singenikuambia koma, usinzoe. Umejileta mwenyewe kwa upumbavu wako. Mimi nilikuwa Mungu wako, nilikuwa na mamlaka juu yako. Basi Mungu anasema inna dhalika alhaq, hayo ni kweli kabisa. Takhasum wa halin nari, kwamba kuna mahasimiano ya watu wa motoni baina yao. Kul, sema, inama ana mundhir, hakika mimi ni mwonyaji tu. Wa ma min ilahi, na hakuna Mungu illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Alwahidu, mmoja tu, alqahari, mwenye kutenza nguvu, ambaye analo litakaye ndo lenye kuwa. Haijalishi kakubaliana na mtu au mmekata, mmekubali au mmekata, inabaki hivyo. Bwana mwenye nguvu ambaye analo litaka ndilo lenye kuwa. Alwahidul qahar. Rabbu samawati wal ardh, Mola mlezi wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyopo katikati yake. Al-azizul ghaffar, mwenye enzi, mwenye kusamehe. Kul huwa nabaun adhim, sema hii ni habari kubwa kabisa. Kul huwa, sema hii, nabaun adhim, ni habari kubwa kabisa. Ajabu wallahi lazim. Habari kama hino haya, antum anhu muridun, ambao nyinyi mnaipuuza. Waambie hivyo, makana liya min ilmu, sikuwa na elimu ya mambo haya mimi, bil malaila ala, ya habari ya watukufu, sawa, viumbe wakuu watukufu kabisa. Idh yahtasimuna, walipokuwa wakishindana, mimi sikuwa na habari. In yuha ilayya, haikufunuliwa kwangu mimi, ila isipokuwa tu, annama ana, kwamba mimi bila shaka nani, nadhiru mubin, mwonyaji aliye wazi kabisa, sina usiri katika kufikisha, sawa. Hakuna zaidi ya hivyo kuhusu mimi. Idh qala rabbuka, Mola wako mlezi, aliposema lini malaika, kuambia malaika, yameanza zamani haya kubishana bishana. Inni khaliqum bashara, mimi naumba mtu sasa, min tini, kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nitakapomkamilisha, wa nafakhtu fihi min ruhi, na kisha nikapuliza roho yangu humo, sawa. Faqaulahu, sawa, basi muangukieni, sajidina, kwa kumsujudia, bimaana kumtii. Sijida tutadhimi ilikuwa inaita, maana yake wanakubali jukumu la Mwenyezi Mungu alowapa juu ya huyo kiumbe. Fasajadal malaika, wakasujudu malaika, kulluhum, wote, ajmaina, kwa ujumla wao, kwa umoja wao wote, ila Iblis, ila isipokuwa Iblis. Istakbara, alifanya kiburi, wakana minal kafirin, akawa katika makafiri. Kuna vitu vingi hapo vya kuangalia. Hiyo ila hapo ina maana hiyo istithnani ya nini?
hakuwa malaika, hakuwa katika waliosujudu. Sawa? Kwa hiyo kutosujudu kwake kulitokana na kutokuwa malaika, kwa sababu walioagizwa kumsujudia Adamu walikuwa nani? Malaika. Huyu kilichomtia motoni ni kiburi. Sasa kama ingelikuwa alipoulizwa kwa nini hukumsujudia, angesema ninashangaa tu ya Rabbi, mimi wenzangu wanachukua hiyo hatua, nimelegea hata sijielewi, kila kitu naona kinazubaa tu, ni nini? Angeambiwa wewe usikatika malaika. Ndio siku angejijua siku hiyo. Lakini kwa kiburi kwanza hakusujudu. Sawa? Lakini alipouliza kwa nini, anajidai anatoa sababu. Pambafu yamemkuta sasa. Kwa hiyo kiburi kinasababisha matatizo makubwa sana. Kaini mkijua, na anataka kujifunza madhara ya kiburi na hasara yake, ajifunze kwa Ibilisi laanatullahi alayhi. Kala Iblis, akasema Iblis, kala ya Iblis, Mwenyezi Mungu akasema wewe Iblis, mamanaka, nini kimekuzuia? Unaona hilo swali peke yake ingekuwa na akili angejua kuna kilichomzuia. Mamanaka, nini kilichokuzuia? Antasjuda lima khalaqtu biyadayya, kusujudia nilichokiumba kwa mikono yangu. Bimaana kwa uweza wangu, nguvu zangu. Sawa? Astakbata, umefanya kiburi sio? Am kunta minal alina, au wewe uko katika wanaojiona ni wakubwa sana. Sawa? Umejiona mkubwa wewe, kwamba huwezi kumsujudia na kumfanyia utii nilioagiza kiumbe ambaye mimi ndo nimemuumba. Kwa kumdharau unamtweza yeye, unamuona hana hadhi hiyo. Kala ana khairum minhu, ndo kilichomtia matatizoni. Tulishaongea. Akasema mimi ni mbora kuliko yeye. Nani kamwambia kwamba yeye ni mbora kuliko huyu? Khalaqtani min nari. Angalia shida hapa, alitaka aseme khalaqtani min nuri kwa sababu yeye aliumbwa kutokana moto, lakini hajui yeye alikuwa akijifahamu kwa yeye ni malaika sababu kakulia kule. Kwa hiyo hakuna mtu alomwambia historia. Mbinguni hakunaga wale wanaitwa nani? Washambenga. Ambao wangeweza kukaa wakamwambia hivi, unaelewa kwamba wewe sio malaika, uliletwa hapa kutoka duniani kwa sababu hivi na vile, ndio maana umekuwa pamoja na sisi. Hajui. Kwa hiyo yeye anafahamu kuwa malaika wameumbwa kutokana na nuru. Alitaka atamke nuru, lakini Mwenyezi Mungu kampindisha ulimi kwa sababu anajua atadanganya tena. Yeye hakuumbwa kutokana na nuru, ikabidi atamke alichoumbwa nacho. Khalaqtani min nari, umeniumba kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kutokana na udongo. Sawa? Kala fakhruj minha, akasema Mwenyezi Mungu toka humu, fa innaka rajim, hakika wewe umelaanika. Fakhruj minha fa innaka rajim, toka, hakika umelaanika. Wa inna alayka lanatin, hakika laana yangu itakuwa juu yako ila yaumiddin, mpaka siku ya kiyama, siku ya malipo. Kala rabbi fa andin, angalia alivyokuwa huni, likasema Mwenyezi Mungu niangalie basi, nichunge. Sawa? Nipe muhula, nipe muda, ila yaumi yubathuna, mpaka siku atakapofufuliwa. Lilikuwa linakwepa kifo kitaalamu sana. Amemwambia naomba nipe muhula mpaka siku atakapofufuliwa. Yaani niwe niko tu. Uwafe mimi niko, siku akifufuka ndo sasa unazoka nichanganya nao ukafanya kufanya. Akamwambia aise, Mwenyezi Mungu hazidiwagi ujanja na viumbe wake, tusijifanye wajanja sisi. Kala rabbi, akasema yeye Mola wangu, fa andirni, nipe wakati, nipe muda, ila yaumi yubathuna, mpaka watakapofufuliwa. Kala fa innaka minal mundarin. Sikiliza Mungu anavyojibu kwa hikma. Wewe ni katika watakaopewa muda. Sawa? Ila yaumi wakati maalum, lakini muda wako mpaka ni siku maalum kabisa. Kuna siku ya wakati maalum ndio muda wako utaisha. Hatukuachi mpaka wakati watu wanapofufuliwa. Kuna siku maalum ya wakati wake utatimuliwa na wewe, ili watakapokuja kufufuka na wewe ufufuke pamoja nao. Qala fa bi'izzatika, Ibilisi laanatullahi alayhi bado anaapa kwa enzi ya Mwenyezi Mungu na jeuri na kiburi chake chote. Sisi tunamfanyia Mungu jeuri. Huyu maluuni laanatullahi alayhi bado amejua kwamba Mungu ana enzi. Akasema fa bi'izzatika, na apa kwa enzi yako, utukufu wako, la ughwiyannahum ajma'ina, nitawapoteza wote. Sawa? Alau basi kajua kwa Mungu ana enzi na ana utukufu pamoja na kiburi chake. Laanatullahi alayhi.
japo alilokuja kuzungumza baadaye ni baya kweli kweli. Ila ibada kaminuhumul mukhlasin, ila waja wako tu miongoni mwao waliokhitariwa, waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kwamba wasalimike na vurugu zangu, lakini wengine wote waliokuwa hawana nani ulinzi kama huo kutoka kwa Mwenyezi Mungu nao nitawamaliza. Kala falhaqu, Mwenyezi Mungu akasema haki, wal haqu aqulu, na haki ndio ninayosema. Sawa, sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema falhaqu ni haki, wal haqu aqulu, na haki ndio ninayosema. Huu ninaosema ni ukweli, na ada na desturi zangu ni kusema ukweli tu, so kwamba sasa hivi ndio ninasema ukweli, zamani nilikuwa muongo. La amla anna jahannam, nitawajaza katika jahannam minka, wewe wa mimman ntabi'aka, na watakaye kufuata minhum, katika hao ajmaina wote. Allahu akbar. Ya Rabbi salama. Kul, sema ma as'alukum alayhi, mimi sikuombeni juu ya haya ajira mini ajiri ujira, haya ya kukutangazieni dini, kukutahadharisheni, kukuvutieni mumpende Mungu, mfanye ibada, ni siyafanyi kwa kutafuta malipo. Wama ana minal mutakallifina, sawa, na mimi si katika wadanganyifu hata siku moja. Sawa, mimi si katika matapeli. Mutakallifu huyo. Sawa, in huwa illa dhikrun, haya hayakuwa ila ni mawaidha tu lil alamina, kwa walimwengu wote. Haya ni mawaidha, nimetuma niyalete kwa walimwengu wote. Atakayeyafuata kwa ajili ya salama yake, atakayekataa kwa ajili ya maangamivu yake, mimi simo, nimeshafikisha message. Wala taalamunna nabahu, na bila shaka mtajua habari zake. Sawa, baada hii ni baada ya muda tu, bila shaka mtajua habari zake baada ya muda. Kwa hiyo tukae tusubiri, kama hamtaki kunisikiliza. Hayako mbali haya mnayoahidiwa. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa sadaqa Allahu rabbuna. Alhamdulillah. Haya, tumemaliza. Sawa, inshallah Mungu akipenda tukirudi tutakuja katika surati Zumar. Wallahu almuwaffiq, Mwenyezi Mungu atuwafikisha, tusalishe, wal musta'an, na tusaidie kuyafikisha malengo na kuyatimiza inshallah na kuyakamilisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.